inaweza kuwa niko na ndugu mwingine huko nje kando na hawa hapa nyumbani. Hiyo ni hadithi ndefu sana. Mimi sina haja na hadithi ndefu. Nataka kujua Rita ni dadangu ama hayo maneno anayosema ni uongo. Utafaidika na nini? Utalipa gharama zangu zote. Mimi ukweli pasa naomba nisamehe. Edda, mkubali urudi kwangu nikuoe ama unilipe pesa zangu. Mimi hata shilingi 20 niliyokupa mimi naikumbuka. Nini nimeandika kila mahali pesa yangu ambayo nimekupatia. Mimi siwezi kuwa mjinga siku zote hizo, usikie. Mbona uno msamaha wako haukutangulia kipindi cha nyuma? Umesubiri mpaka mke wangu ameondoka ndo nakuja kuuliza swali. Usikilize bwana, harakisha bwana.